Nataka document mahali. One day I wanted a document from somewhere. Keti ni kuongelesha. Get seated. Hii document natuma mtu aitengenezwe, natuma mtu aitengenezwe, nikamwambia si unipe namba ya huyo boss. I sent somebody severally, but this document is not coming out. I said give me that boss's phone number. Nikachukua simu nikampigia boss. And then I took my phone and called the boss. Nikamwambia mimi ni Pastor Ezekiel. And then I introduced myself to him. Akaniuliza Ezekiel gani? And then he said which Ezekiel? Kabla sijamjibu nikamwambia, akaniambia Ezekiel yule yule. Before I answered, he asked me the same Ezekiel. Nikamwambia ehe, huyo huyo. Yes, the same one. Nikamwambia hiyo document ni yangu naitaka. Then I told him that document is mine, I want it. Akaniambia pastor, I'm sorry, ingoje kidogo sai. He apologized to pastor, I'm sorry. Walio nichafulia jina walinijengea jina. Salimia mtu mwambie nichafue. Those who contaminated my name made it clean. Greet someone and tell him, contaminate my name. Hallelujah. Ezekiel gani? Which Ezekiel? Yule. The same one. Yule. The same one we know. Mungu ni yule yule. Ezekiel. Si Mungu akufanyie kitu waulize. Bernard, can God do something? Mary, then they ask you, Mary who? Ni yule ndio namsikia kwa simu. Is the one we hear from through phone? Ni kweli ni wewe? Are you the person? Are you the one? Mabaya yako yageuzwe kuwa ushuhuda. May your badness be turned into your goodness. Mabaya yako. Badness, your badness, may your badness be turned into goodness. Get seated. Yusufu alipofanya introduction kwa ndugu zake wakamuuliza Joseph. When Joseph introduced himself to his brother, they asked, which Joseph? Akawambia, I am Joseph. Then he told them, I am Yusufu. They looked at him like that. Wanaangaliana na hawaongeleshani. They are looking at each other and they are not talking to one another. Maisha yako yasababishe watu waongee kwa macho. May your life cause them to talk by eyes. Receive it, receive it, receive it. Yes. Move. Mungu ni yule yule. Hata leo habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu. Mungu ni yule yule. Mungu. Hata leo yeye habadiliki. Yes. Yeye ni yule yule. Mvua ya makofi. Love for Jesus powerfully. Mwanangu nakutabiria neno hili. My son, I prophesy. Jina lako litangazwe wakati wa ubaya na inuliwe wakati wa ubaya. Your name. Shout hallelujah. Badness and to be raised during badness. Kiti. Get seated. I said.
anasema, I am Joseph. He says, I am Joseph. Na kule Misri alipewa jina lingine. And in Egypt he was given another name. Then he introduced himself, I am Joseph. Alafu akitambulisha, mimi ni Yusufu. Jamaa kona afya na cheo na farasi na magari na mashamba na majumba, na ndugu zako walikukataa na mtu alikufuta kazi, na unamwambia mimi ni yule uliye. The man is healthy with, hallelujah, with everything that is needed. And then he says, I'm the person. The dead man is, the dead is, the dead is, the one you killed is. Aliyekufa amefufuka, aliyemuua amerudi. Aliyefungwa na waganga, the one that was bound with the ropes, amerudi. He is back. Aliyepokonywa mali, the one that wealth was taken from, is back. Ulienda na ndoa yake, the one who started his marriage or her marriage is back. Ulieroga watoto wake, the one that you bewitched her children is back. Uliyesema kwisha, the one that you said it is finished, the dead is. Aliyekufa amefufuka. Yani uliambia watu huyo kwisha. You told the people about that person and said it is finished with that person. Unamuona akiwa ameinuka kuliko jinsi ulivyomtangaza. You see him above than how you saw him. The dead is. Aliyekufa amefufuka. The dead is. Aliyekufa amefufuka. The dead is. Aliyekufa amerudi. Hiyo ni conductor. Ili mtulie. Amen. Amina. Wanaachana. They leave each other. Pamoja na hiyo miungu yote. Together with the, all the idols. Lakini Mungu haoni miungu. But God doesn't concentrate on the idols. Maana yeye ni Mungu wa miungu. Because he's God of the idols. Akifika kule Bethel. When he reaches in Bethel, anajua yule ndugu yake aliyemfukuza Esau.